Diposa unakuta ya kwamba mwezi wa August kuna mambo mazito sana ambayo yanabatana na ule mwezi. Kwa sababu it was named after an evil king. Unakuta ya kwamba kuna miezi ilipewa, inaitanishwa na nini? Imeitanishwa na dota ya mtu kama June. Unakuta ya kwamba mwezi mzima umepewa msichana, umepewa mtu mmoja. Na wale pia hawakuwa God fearing people. Na kwa hivyo mambo ambayo yanaingia katika ule mwaka unakuta ya kwamba, I mean katika ile miezi unakuta ya kwamba ni mambo mazito. So sisi kukuja mahali hapa on Friday kuanzia saa 4, it is so that we can speak godly things juu ya ile miezi yote ambayo tumepewa. Praise the name of the Lord. Wale walikuwa hapa jana nilisema ya kwamba that side, pande ile yote tutaweka bana kule nyuma ambayo inaongea juu ya fighting against poverty. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo kuna wakati utahitajika wewe kwa sababu mwaka Mungu ametupatia uende pande ile. Uende mahali pale. Kuna mambo tutakuwa tumeandika kwa banners mahali pale so that you can declare and pray against the spirit of poverty. Mahali pale on the other side tutaandika juu ya mambo ambayo yanahusiana na nini, captivity. Tutaomba kinyume na any kind of slavery ama roho yoyote ambayo ingetaka kutuingiza katika slavery. Praise the name of the Lord. Ninawaelekeza hatua kwa hatua kwa sababu ningetaka uongee mambo ambayo yanapaswa kuongewa at the beginning of the year. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Na kwingine utakuta ya kwamba tumeandika banners ambazo zitakuelekeza njia ambayo unapaswa kupata nafasi ya kuiombea.